Bwana, ni moja kati ya ripoti kubwa kwa sasa ikiwa inazidi kupamba kasi katika anga za kiburudani na michezo, ni kuhusiana na maandalizi ya klabu ya Young African kuwafuata USM Alger huko Algeria. Hii ni mara baada ya klabu ya Young African kupoteza mchezo wao wa awali ambao walipoweza kukutana na USM Alger kutoka huko Algeria kupitia uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tuliweza kushuhudia mchezo huo, Young African waliweza kuchezea kipigo cha goli mbili kwa moja. Moja kati ya update kubwa siku hii leo ni kuhusiana na Haji Sande Manara. Hii ni mara baada ya kuweza kuzua gumzo kupitia social network mbalimbali. Hii ni mara baada ya kuweza kuposti moja kati ya posti ambayo kisindikizwa na caption iliyoandikwa hivi: njooni basi mpande ndege ndugu zangu, hofu ya nini wachambuzi? Kiropanga ni mbwembwe za kibugati bugati, pangalango haliwazui nyie kusafiri bwana. Njooni na waahidi sitawatahiri bila ganzi, nitawapa suna nyepesi kabisa nzara wangu. Otea alishika kichwa na mikono ni nani? Na huyo aliyevaa shati jeupe kama mkunga wa zamu naye nani? Mwenye upala kama jiwe la kiyama, hope mshamjua? Ogopa sana ngaliba akivaa nguo nyeusi na panga mkononi, badala ya kutahiri anaweza kula hata shingo. NB safari wanaitaka, ila chinja chinja kakaa standi bai anasubiri fyofyo ale kichwa, kapandeni kimbinyiko huko. By kesho makolo wanacheza ndondo cup itigi bata wahedi. Moja kati ya posti ambayo aliweza kuposti moja kati ya mfuasi wa soka hapa Tanzania, Haji Sande Manara. Sofa tuliweza kuona kwamba mambo mbalimbali ambayo aliweza kuyafanya Haji Sande Manara kupitia soka la Tanzania. Awali alishawahi kuwa katika klabu ya Simba Sports Club na kwa sasa yupo kunako klabu ya Young African, na hiyo moja kati ya posti ambayo iliweza kuzua gumzo sana kupitia social network mbalimbali. Wadau wengi kweli kweli waliweza kuzungumza tofauti kuhusiana na hichi ambacho alichoweza kukiposti Haji Sande Manara. Wewe unaonaje kuhusiana na hii caption ambayo aliweza kuandika Haji Sande Manara siku hii ya leo? Nini maoni yako? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem, kibao za kimichezo na burudani. Nami nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri.